Apostle moja rafiki yangu anaishi Mombasa
Kuna siku moja katoka kalikuwa round class 5. Na mtoto moja akashikwa hapo na mapepo na akaanza kupagawa. Kukawa na vituko shule mzima, ni shule ya serikali. Yule mtoto alienda akaambia mwalimu, "Unaweza niruhusu nipambane na hii?" Mwalimu akashindwa, mtoto anamaanisha nini? Kaambia, "Unataka kufanya nini? Wewe nipe tu dakika mbili nikuoneshe." Maana anaonaga baba yake. Halo. Kama umekaa na mzazi wote mwambie kile uko nacho acha mtoto agawe. Yule mtoto alielekeza kidole kwa kale katoto. Akasema, "Ewe pepo, wewe ni subua nikiwa hapa. Toka kwa jina la Yesu." Kakume. Kakondoa macho nasema, "Toka." Hiyo pepo ikatoka. Hiyo shule mzima huyu msichana alibebwa juu juu akaanza kuitwa mchungaji wa shule. Maana amengoa pepo kwa mtoto. Kwa sababu anaonaga kile baba yake anafanya. So hata wewe anza kuimpact grace of God kwa watoto wako. Kwa sababu hata wakati utakuwa huko karibu, hiyo uliweka ndani yao itawatetea. Bwana asifiwe. Inua mkono sema, "Bwana Yesu, watoto wangu hawatavuta bangi. Watoto wangu hawatakula miraa. Watoto wangu hawatakuwa recruited kwa revivalism, KZ na maovu mengine. Watoto wangu hawataingia huko in Jesus name. Amen." Sasa anzia kwa nyumba sasa. Anza kuwafundisha. Tuliambiwa kwa shule tukisoma Bible school, mtoto ananga age ambaye anaanzia kufundishwa. Hiyo level yako anzia pale. Amen. Na atakuwa mtoto aliye na influence sana. Tumetangaziwa na Ken about seminar ya leo. Kama unajua uko kwa ndoa, Bwana asifiwe, umeoa ama umeolewa, wewe ndio tunataka leo. Na hata young mothers pia wamekaribishwa, Bwana asifiwe. Leo nimerealize kuna young mothers wakati kuna seminar, hao wengine wanasema, "Mimi niko na miaka date kwa marriage. Sasa mimi yangu ni mimi nimegrogro, wewe ndio tunataka leo kwa hiyo seminar." Kwa sababu katika marriage ndio institution ambayo unapeago certificate before uanze darasa. So unalaningi as you continue. Kwa hivyo leo iwe tunakuhitaji kwa sababu tunahitaji kufundisha jambo. Na katika age ulio na hata kama umekaa miaka 40 kwa ndoa, unahitaji kusikia mafundisho. Bwana Yesu asifiwe. Unadhani kwamba uko sawa na yeye ni makosa anafanya fanya kidogo kidogo, kama unaweza ukaelekezwa ukaambiwa ufanye hivi, hiyo ndoa yako inaweza kuwa iko na iko sawa na ikasaidia watu wengine. Praise the name of Jesus. So kama umekaa na mtu yote unaona anakaa kuwa mama ama mtu yote anakaa kuwa baba, mwambie ni wewe tunataka kwa seminar. Na utakuwa sawa. Hallelujah. Yes. Kanisa inaanzia nyumba. Tukitengeneza nyumba, kanisa litapona. Praise the Lord. Ndio itabia sometimes naona mzee hajakuja kanisa ama mzee amekuja mama hajakuja. Kumbe mzee aliacha kama michuna mama asubuhi. Sasa dada simuone, labda yeye alikuwa ibisha hapa. So tukifundisha mzee kutochuna mama asubuhi, si itakuwa ni vizuri? Ndio tunaona mama na mzee hapa tuna celebrate Jesus. Amen. Amina. Amen. Kwa hivyo hiyo seminar tafadhali ya baada ibada tutakuwa nayo, mnakaribishwa wote. Mwili katika ndoa na wale ambao mmekuja na wake zenu tafadhali. Mke wangu ndio anasimamia department na amepanga pangana na wamama, mtapewa kitu kakuuma, kwa hivyo usiende nyumbani. Amen. Ndio uweze kugawa jambo na utabarikiwa. Amen. Leo hatutaki hatutaita mgeni afundishe. Mke wangu na mimi tunaenda kuwafundisha leo. Amen. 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 Unajua kuna wakati hata kwa boma, Toma anaweza kuambia maana amesoga soga kimiaka. Anakaaga anaita familia chini. Anasema, "Sasa nataka niongee kama baba, kama baba." Leo na mimi nasikia niko na hiyo neema inanichokoza kuongea kama baba. Amen. Na kwanza niongeleshe wa mama na wazee kwa kapo seminar. Hallelujah. Amen. Leo nitavua koti ya bishop niweke pale. Nivae ya baba na ya mume. Amen. Tusemezane. So usiniogope. Praise the Lord. Ambia jinani unangojewa, jameni unangojewa, unangojewa. Amen. So nataka tujue katika neno la leo, protocol bwana asifi sana. Amen. Tupikie mzee makofi, ni mzee mzuri. Ama nikupee wimbo. Hallelujah. Amen. Nataka tuende katika neno la siku ya leo, na taito yangu inasema, "I believe in miracles." That's the title of my message. Wakati roho Bwana alinipa ujumbe huu,
alinizungumzia kwamba Mkristo lifestyle yake ni ya miujiza, anafaa kutembea na miujiza. Yaani huyo ndiye yeye Mkristo, uwezo kumtofautisha na miracles, maana nature yake wakati receive the Holy Spirit, nature ule aliyepokea ni wa miujiza. Kama vile lifestyle ya mganga ni kufanya magic na visanga, a believer anafaa kutembea na miracles. What is the miracle? Miracle ni kitu ambacho kinatendeka, ambao we can call it an extraordinary thing. Kitu ambacho kiko zaidi ya kingine, ama iko zaidi ya madaktari. Kwa mfano, mtu amegonjeka ugonjwa ambaye daktari anasema hawezi akapona, alafu Mungu anamponya. Kama kuna siku madaktari walinongonezeana wakasema ati wahubiri siku hizi wana ile mambo wahubiri wanafanya, inafanya watu waone kama daktari hawajui kile wanachokifanya. Kwa sababu wakasema daktari anakupima na kuambia umegonjeka kansa na iko stage 4. Nimekupatia 3 months to live. Unakuta mhubiri ako na mafuta, anakausha hiyo kansa inaondoka na hakuna kitu amemfanya, kumwekelea tu mikono. Akirudi kwa daktari, daktari akipima haoni uponyaji, anaona haijaikuwa. Yaani kama hiyo organ imechenjika wewe kwingine. So madaktari sometimes wanashangaa kwa nini kinaendelea yao. Praise the Lord. Lakini elewa sisi believers ni watu wa miracles, signs and wonders. Dokia jana mwambie wewe ni mtu wa miujiza, ishara na maajabu. Na ni kila siku. Ukiamuka asubuhi unafaa kufuatwa na miracles. Ukilala usiku unafaa kufuatwa na miracles. Ukitamuka unafaa utamuke miracles. Maana hiyo ndio nature yako wewe as a believer. Bwana Yesu asifiwe. Na hata angalia Yesu alisemaje alipokuwa akiacha kanisa, na maana yeye ndiye Bwana wetu aliyetuokoa. Na ninaposema kwamba sisi ni watu wa muujiza, si maneno nimetafsiria huko, ni maneno ambayo Kristo alitamka in the book of Mark chapter 16 verse 17 and 18. Mark ama Marko Marko 16 verse 17 to 18. And the Bible says, and these signs will accompany those who believe. In my name, they will drive out demons, they will speak in new tongues, they will pick up snakes with their hands, and when they drink deadly poison, it will not hurt them at all. They will place their hands on sick people, and they will get well. Amen. Maneno haya Yesu aliyaongea alipokuwa akipaa mbinguni, ya kwamba waende wahubiri habari njema. Tumesomewa 17 inasema, and these signs will follow those who believe. Kwa hivyo a believer wowote anafuatwa na sign. So maisha yako yote inafaa kuwa ya muujiza, maana muujiza inakufuata after believing. Nani ambaye anaamini Yesu ni Bwana wa maisha yake, inua mkono wako. Bas, kama unaamini Yesu ni Bwana kwa maisha yako, hizi signs zinafaa kukufuata. Are we together? Yes. Point ya pili nasema, hapo tumesomea 17, in my name they will cast out demons. Kwa hivyo wale wanaoamini wana mamlaka ya ku cast out demons. Ambia jirani uko na uwezo wa kukemea pepo. Enda ukemee pepo. Bwana Yesu asifiwe. Ladies, I want to challenge you today. Kuna level naomba Mungu awatoe, level ya kwamba unatembelewa na mama mwenzako kwa plot, na maybe mzee wake ako na ugonjwa na msumbua, ama kuna shida kwa familia, na unajishika unaambia huyu yake ninakufili. And you are a believer. Hata mimi kazini wangu wa mahali yake anapitiaga hiyo, si wakati wako wa kuhurumiana na yeye. Niuambie hiyo ni pepo inasumbua ndoa yako. Leta mkono kwa jina la Yesu, hiyo pepo tunaondoa. Ambia jirani kama umekaa na mama yote, mwambie hivyo ndivyo mama anaongeaga. Si kusema una feel mwenzako mpaka unalia na yeye machozi. Na uko na Holy Ghost. Surely. Biblia inasema tutakemea pepo. Ukiangalia kwa protini hivi unaangalia, unaweza kuona kila mwezi wa saba kuna katoto kanakufa. Last year but one kanakufa kingine.
Sasa sio katoka kusema haki pulota haki kwa na mambo. We inafaa tu watu wajiangalia. Hiyo si language yako. Unawagana watu kwa blog na mwambie mimi naona kuna kitu kinaendelea hapa. Hebu kujae pamoja tuombe, unashikana mikono. Unasema ewe pepo wa premature death. Kwa hii blog, as long as I'm living here, in the name of Jesus, hautaua mtoto mwingine. Ondoka na uende kuzimu. Na unasema hii blog, peace. Yes. Kuanzia leo. Hizo pepo zitaenda. Aya nasema uye, sasa umekuwa nikameme, nasema ile protect yake inakuwa na vituko. Unaenda hiyo naambia mwingine. Ile protect yake si wakatoka kuongea hiyo, ondoa kisirani kwa hiyo protect. Amen. Habitu gather. Yes. Wanaume, kama kuna issue inakuwa kazini, baada ya miezi kadhaa lazima mchange 1,000 ya kupeleka hiyo colleagues nyumbani amekufa. Kila baada ya muda fulani mnazika. Ni wakati wako sasa wa kusimama na kufukuza hiyo roho ya kuzika. Yes. Maana tumeambiwa tutakemea pepo. Hallelujah. Amen. Lakini hapa uoga ndio nyingi. Unaonaje? Angalia jirani mwambie unaonaje? Wewe ni muoga. Uoga. Kwanza mtu akisikia paka kwa mabadi. Unavuta kuna gafu unaingiza miguu kwa miguu ya mzee unamshika. Na mzee mwenyewe ni watei. Anakuambia sasa kama wewe ni Mkristo umeshindwa kumwona sasa mimi nakusaidia. Nitakusaidia aje? Si mama mosema roho ya kutembea kwa mabati ondoka katika jina la Yesu. Ondolea majirani kisirani uko na nguvu jameni. Wewe ndiye Mungu ameaminia usaidie wengine. Hizi ishara zitafuata waaminio. Can somebody say amen? Amen. Na hapo chini nasema vizuri ya kwamba those who in my name will cast out demons, they will speak with the new tongues. Kwa hivyo a believer ameahidiwa kunena kwa ndimi. Ndimi zinakuwa nzuri, zinasaidianga believer kupigana spiritual warfare. Kuna viwango in the realm of the spirit, language ya kawaida haiwezi kaeleweka, you need tongues. Do provoke some levels. Kwa hivyo kwa saa hii kama hujajazwa na tongues, ni ombi langu uombe Bwana akupe. Katika vita za kiroho, kuna mahali hautaweza kupenya vizuri kama hauna tongues. Praise the name of Jesus. So ni vyema mwambie Bwana akujaze. Na anapeana free. Na hata saa hii as I talk, unaweza ukapokea. Guza jani mwambie unaweza ukapokea hiki. Si lazima twende Israeli, unaweza pokea tu hapa. Hapa. Amen. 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 Verse 18, they will take up a serpent, and if they drink anything deadly, it will be no means hurt them. Praise the name of the Lord. Amen. And they will lay hands on the sick and they will recover. So Biblia inatuambia ndio jana Yesu anaongea haya alipokuwa akienda mbinguni. Anasema atashika nyoka. Haiko nasema tuende pale game park tushike nyoka. Nyoka ina signify witchcraft, magonjwa, problems nyingi watu wanapitia duniani inachangiwa na shetani. Na shetani ndiye nyoka. Praise the Lord. So maandiko yanasema kwamba tutashika hizo, tutakanyanga nyoka. They will take up a serpent. So utashika nyoka na itakudhuru ama utaikanyangia chini na itakudhuru. Kwa hivyo nikusema kwamba nguvu za giza hazina uwezo juu yako. Unakumbuka wakati tulikuwa tumegonjeka COVID? Kwa tuna COVID kwa Kenya walikuwa naambia tujue dungwe hiyo virus fulani ya kupigana na hiyo COVID. So wakati Yesu aliingia ndani yako kuna kitu aliweka. Ambia jirani uko na kitu. Kuna dawa uliinjectiwa na Holy Spirit. Wewe you are unrockable. Huwezi rogeka. Unrockable, unrockable. Yaani uko na kitu ndani yako, uroki ikiingia inakuwa diluted. That's why Yesu anasema hata nyoka haitakudhuru. Ni kusema uchawi wa kila aina, uganga wa kila aina, majini ya kila aina ikija juu ya maisha yako inakuwa diluted na iwezi kukukaribia, maana Kristo akiwa ndani yako miujiza na ishara zinaandamana pamoja na wewe. Kwa hivyo tusiogope kurogwa. Hata mganga akihamia kwa ploti yenu haufai kuhama, unafaa kumhamisha. Ambaye yani wewe unafaa kuhamisha waganga kwa ploti, si kutoroka. Mama moja siku moja akaniambia, alikuwa Mkamba. Dada alikuwa anashiriki naye. Ananiambia, "Pastor eh. Oh kama." Akaniita. Ananiambia, "Pastor, wameniroga." Kamuza nini? Nini kinaendelea? Akaniambia, "Wewe hauoni? Nikama nini? Wewe huoni kuna mende imekufia hapa?" Imekufa. Sasa naona amerogwa. Na alikuwa anauza manjugu jugu. Sio kama sister Rose sasa. Hii, lakini si Rose huyu. Hello.
mende. Ili kufagia tu na kuitupa huko nje. Niko na ameniangalia. Nikamwambia hufai kuogopa. Christ has given you power and authority. Sio wakati wako kuogopa na kuniita. Fagia mende utupe nje na usonge mbele. Haleluya. Wapendwa tuwezi rogeka. Yule roho aliye ndani yetu. Mapepo inafaa kutoroka, sio sisi tutoroke. Alisema signs and wonders shall follow those who believe. Atufai kutafuta miujiza, miujiza inafaa kutufuata. Yes. Hallelujah. Amen. Unafaa kuingia mahali kunakuwa na change. Mimi nishaingia plot nikaishi. Plot ambayo watu walikuwa wananyongwa usiku. Walinyonga wanaume huko mpaka watoto wakahama wote nikabaki peke yangu kwa plot. Na mimi nilikuwa nyumba ya mwisho. Walipokosa mtu wa kunyonga wakasema ni mimi watavamia. Kile kiliwapata wako huko tena. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa masaa saa 9. Wakati majini zinakuja kunyonga watu, nikasikia kuna kitu kimenikalia kwa kitanda. Na ndiko kwa usingizi, roho Bwana akakwicken my spirit. Ikapiga na nguvu, ikapiga. Mimi nadhani naota. Kume ni roho ananiamsha kumekucho. Bwana Yesu asifiwe. Ambaye ni nani, you have the Holy Ghost. You have the Holy Ghost. Don't fear demons. Hallelujah. Nikasikia kitu kimeniamsha nikaamuka. Nilipoamuka nikasikia kitu kimenikalia. Kujaribu kutoa mguu nikashindwa. Kujaribu kuupeleka mikono inaenda kutoka hapa kurudi kuko sawa. Huko kwingine chini wamenikalia ni kama container. Si ndoto, nimeamuka, nimekaa kwa kitanda. Najaribu kutoa mguu wamenikalia. Nikasema mumeingia wrong place. Nika speak in tongues for 30 minutes. Ambaye nikasikia nguvu za Mungu zimeshuka. Nikasema wewe pepo mchafu wa majini, hata kama umenyonga wengine, mimi sio kunyongwa. Ninaamuru uondoke kwa jina la Yesu. Ile saa kitu kimeniondokea, mimi kama nyepesi. Nikamwambia siku nyingine nikusikia hapa kwenda kabisa. Hazikurudi. Kaja jana mwambie na wewe umehama kwa tinga hapo ukiogopa hizo vitu. Umemwaga maji. Umemwaga mafuta. Yaani usimiti yako ikiulizwa ile maji umemwaga huko, si kuosha na ushaga, ni uoga. Baka wengine umeweka tuhede. Unajua kumekupa? Tuangurue kwa kona ya manyumba huko. Ukiona jirani amekuja uso mwambie wewe mifupa toa kwa nyumba toa. Mifupa ya nguruwe haitoi pepo. Maji na chumvi haitoi pepo. Jina la Yesu aliye ndani yako linafukuza yote. If you believe say amen. Maana ishara hizi zinapelekana na wale waaminio. Ninasema kwamba tutaekelea wagonjwa mikono na watapona. Hiyo mikono yako iko na uponyaji. Inua mikono juu ukasema Bwana Yesu, ninakushukuru maana hii mikono iko na uponyaji. Nikiwekelea wagonjwa mikono watapokea uponyaji. Kansa itaondoka. HIV itaondoka. Corona itaondoka. Mikono yangu imepakwa. Naomba neema mpokee mikono yenu miujiza. Enendeni mkaponye wagonjwa. Enendeni mkafufue wafu. Fanyeni miujiza. Maana Bwana ako pamoja nanyi. You are anointed man and woman of God. Usikue na uoga. Amen. Can somebody say hallelujah? Hallelujah. Na niwaambia pale hiki tunamwambia maana mmeinua mkono mmekubali mtakutana hiyo challenge. Yes. Musiingize uoga. Amen. Kuna mwingine mtaingia kwa gari upate mtu ameanguka ameza kutoa pofu. Sasa anaanza kuna pastor wapi? Kemea hiyo kitu. Hello? Hello. Tumishi mmoja wa Bwana akawa ananiambia atakuwa amekaa kwa nyumba hiyo ametulia. Alikuwa ameandika kasadaka kazi. A neighbor alikuwa na kasadaka kazi, ameenda kazi, akaacha msichana wa kazi na mtoto. Katoto ka around 1 year. Sasa mhubiri ametulia wakitana amelax. Katoto ka huyo mama sijui nini kairushiwa. Kakaanza kutoa pofu na kurusha miguu kama kanakufa. Huyo msichana wa kazi alikuwa ni mdogo, akaona huyu mtoto atakufia hapa, nitambie ni mimi nimeua. Ninapelekea mchungaji. Hello. Uliza jirani ukiletea utafanya nini? Utakimbiza kaina hapa. Alichukua yule mtoto akagonga mlango wa mtumishi na teke. Mhubiri aliamka ndani kumekujwa na Yesu. Teke na msichana akaingia. Alipoanguka kitanda hivi msichana akamrushia mtoto na akatoroka. Wakati alishika katoto hivi ndio kanarusha miguu sasa akakufa ya mwisho. Akaambia shetani hata kama ni kuua kwangu ulie kwangu hakuna. Toka kwa chini. Yule mama akaenda na katoto akarudi jameni. Bwana asifiwe. Enendeni muondolee watu mapepo kwa maisha. Umepewa mamlaka na uwezo na Yesu. Can somebody say amen? Amen.
Nataka kuangalia basi nyingine ambayo Yesu ametupa mamlaka in the book of Matthew chapter 10 verse 7. Haya mambo nataka kuambia ndio mkiapo ndio kuinje msiogope and then mkafanye kazi ya Bwana. Matthew 10 verse 7. Na upewe microphone msomaji wa Biblia. Matthew 10 verse 7. And the Bible says, yes. As you go, proclaim this message. The kingdom of heaven has come near. Mm-hmm. Continue. Heal the sick, raise the dead, cleanse those who have leprosy, drive out demons. Freely you have received, freely give. Amen. Fika hapo. Amen. Biblia inasema kwamba Yesu aliongea maneno haya alipokuwa kituma 12 of apostles. By the way, alikuwa 120. Aliwatuma wawili wawili, akiwaambia waenende wakafanya kazi ya Bwana. Anawaambia hivi verse 7 ambapo tumesomewa ya kwamba as you go preach saying the kingdom of God is at hand. Ni kusema if you want miracles, signs and wonders to follow you, preach the message of the kingdom. Are we together? Yes. Message ya kingdom inakuwa imebeba nguvu. It carries power of God. Na akawaambia hivyo tena akawaambia pili heal the sick. Kwa hivyo ni tabia yetu kuponya wagonjwa. Inafaa kuwa ni natural. Ni lifestyle, ni nature. Yaani ukikemea kansa inafaa kuwa kawaida, yaani wewe kusua watu. Yaani wewe kusuliwa na hiyo kitu. Lakini siku hizi kabla tuponye homa. Hello? Tunaikemea wiki mzima. Unaonaje? Kwa sababu kile kimepungua ndani ya believers ni faith. Ukielewa Yesu aliye ndani yako, wapendwa, enenda ukaponye magonjwa. Are we together? Yes. Na ukiombea mtu akose kupona, si kazi yako kuponya. Ni kazi gani ya kuponya? Ni gani ya kuponya? Kazi gani ya kuponya? Yeye yako ni kukemea na kuwekelea mkono. Bwana asifiwe sana. Wakati mimi Mungu ashanitumia nikaombea mtu akapona kansa. Na mwingine nikamwombea akakufa. So kwani ni mimi sibi ni kuomba tu Yesu anafanya. Sasa ningeumia nini? Sasa nani atakulaumu? Wewe ndo. Kwa kikubwa ni sawa ikawa mapenzi ya Mungu akipona utukufu ni kwa nani? Ni kwa gani? Ambia jirani wewe mtu tibiria. Basi kusumbue praise. Haya, hapo chini pia hapo verse 8 inasema hivi, hapo tumesomewa 10 verse 8 inasema heal the sick, cleanse the lepers. Yini kutakasa walio na ukoma. Raise the dead. Uliza jirani yako tangu wakoke umefufua tu wangapi. Wapenda kwani hii mira kwa kufufua ndio ngumu sana. Yesu alipokuwa akiongea hapa, kwani aliwaambia tikifikia hapa sasa kuna vitu vingi roho fanye ndio ufikie hii. Si anasema vile umeclaim the lepers, raise the dead. Hebu kaje mkono wako hivi. Uambie kutoka leo. Kutoka leo. Ewe mikono. Ewe mikono. Fufua wafu. Fufua wafu. Kwa nini unasema eh aje aje aje? Eh unaweza kufufua wafu. Amen. Nasikia amen ya tatu hapo. Cast out demons. Pepo inang'olewa, cast out kuing'oa. Amen. Amen. Si mjadiliane ni kuing'oa. Yes. Demon is not your friend. Cast out demons. Kule itaenda, wawusijari wei ambie, toka. Yesu wako wananangonizana nazo, toka. And then, zikiwa nyingi no zilimurequest, ziingie kwa nguruwe. Lakini zilikuwa zikwe, zikwende. Kwa mbo, umeambio kamba we're supposed to cast out demons. Freely you have received, freely give. Kwa mbo, ukienda maali, ukeme mapepo, usiseme saizi mapepo, sababu zilikuwa tano, nyingili kumi. Umepewa bure, toa bure. Mtu akikuwa appreciate ni sawa, akwambie mtumishi wa Mungu nimebarikiwa, hii enda chukua hii 200 rudi na fair. We'll give God all the glory. Lakini siku mesha kiwango hii ni kiasi hii. Ikifika hapo Mungu anaondokaga. That's why Biblia sema umepewa bure, toa bure. Hiyo kipao uko nayo ama hiyo neema uko nayo kemea mapepo. Kuna pesa ulilipia? Kama hukulipia umepewa bure, si upeane bure. Si yako. Bwana asifiwe sana. Uliza jeni kama amesikia hiyo. Noiwa, noiwa kewe. Tusikia hapa tumeeka kakitambaa ama kabod. Diamond, 2000, homa, 500. Hiyo ni waganga wanafanyanga hiyo. Believer, yeye afai kuwa na list kama hiyo. Amen. Amen. Hapo chini pia nasema hivi as we continue.
verse 8. Haya, receive freely, na nimemalizia hapo na give freely. And then, sasa, baada ya kuelewa kwamba tumepewa majukumu hayo kama believers ya kufanya miujiza, anza kuja kutafakari na kujiuliza, ninafaa nianzie wapi? Hii kazi ya Mungu, ninafaa niifanye aje? Mungu ndiye anatengenezanga platform ya vile atafanyiwa kazi. Are we together? Yes. Anakutengenezea njia na anakuprepare kwa sababu ya kile ambacho umeenda kufanya. Kile unafaa kufanya ndio all the time uwe prepared. Hakisha kwamba unaishi maisha matakatifu. Kwa sababu kama unajichanganya na unaenda kukemea pepo, kuna zile zitatoka lakini kuna zingine baba yao utakutana na yeye. Atakwambia na sasa unajaribu kunitoa, na jana ulikatana change ya mwenye duka. Inakwambiaga vizuri. Sasa kwa sababu mtu kidogo kidogo atakukuaibisha, hakisha kwamba njia zako ziko sawa. Hallelujah. Amen. Wapenda hiyo pepo zinakuwa na levels. Mnajua hivyo? Yes. Kuna zingine zinasomaga mtu mpaka bile ambavyo ulivyofanya jana, juzi na historia zinaweza zikakwambia. Kwa sababu ya kukutana hizo za juu na ujuto kutana nazo lini, hakisha kwamba mambo yako iko sawa. Kazini iko sawa, nyumbani uko sawa. Hallelujah. Wale mmeajiriwa atachukua hivi za customer tunaficha. Naona ambia pepo toka, itakuaibisha mbele ya watu. Kabla ya ile mzigo ya mwindi ulichukua jana jioni 5 ukapatia Kenya juu. Mpaka inajua wewe ulipatia. Na wasema hata kunitoa. Unahaibika hapo. Kuna wadada walienda mahali kwa fellowship, dada fulani akashikana na pepo, akapiga tu pepo ikatoa shida kubwa sana. Wakati walienda kukemea, ikasema fulani sitoki. Huyo kwa hapa anaitwa, imefunga macho na inamjua mpaka jina. Kula sipotoka hapa sitoki. Ikasema kwa nini? Ikasema mwambie jana alikuwa kwa sababu kwa mwanaume jana aliara huko. Hey. Wae, alijikunja akatoroka akurudi ushirika. Na hiyo pepo ikatoka. So njia zako hakisha kwamba ziko sawa. Na ukemea pepo ikikuangalia inakosa kitu kusimamia na inaenda. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuone kwa nini believer, ama ni kwa sababu gani believers anafaa kutembea na kazi na miracles for the benefit of the church. Amen. For the benefit of the to build a benefit ya Wakristo wengine na pia ya to build the body of Christ. Let's go in the book of Acts of Apostles chapter 4 verse 12 and 15 tuone something there ambayo itakusaidia pia kuelewa jinsi tunafaa kutembea. Acts 4 12 to 15. In no one else, for there is no other name under heaven given to mankind by which we must be saved. Mm-hmm. When they saw the courage of Peter and John and realized that they were unschooled, ordinary men, they were astonished and they took note that these men had been with Jesus. Mm-hmm. But since they could not see the man who had been healed standing there with them, there was nothing they could say. So they ordered them to withdraw from the Sanhedrin and then conferred together. Uh-huh. Fika hapo. Hapo tumesomea 4 verse 12 to 15. Ukisoma Acts chapter 3 kuna muujiza ulikuwa umetendeka pale. Kuna mtu alikuwa amekaa mlangoni mwa Sulemani na Kaminga alikuwa tembei, alikuwa anaomba sadaka. Yeye hakuwa na haja kuingia kanisani. Yeye alikuwa anangoja washirika wakienda wampatie fedha. Na ilikuwa masaa ya saa 9 wakati Petro na Yohana walifika pale, walimwambia fedha na dhahabu hatuna, lakini tulicho nacho tutakupatia kwa jina la Yesu Kristo, inuka na utembee. Wapendwa, unaweza kosa vitu vingi vya dunia. Na dunia imekuwa na hizo vitu na inasaidia watu. Mtu huyu alikuwa amesaidiwa na pesa kila siku. Wamempatia pesa miaka nenda miaka rudi, hata wengine walikuwa wamechoka na bado shida yake haikuisha. So kile Petero alikuwa nacho ni kile ambacho watu wa kawaida hawakuwa nacho. Na hiyo inafaa kuwa challenge kwetu, ya kwamba kuna kitu tumepewa ambaye watu wa kawaida hawana. Na watu wa kawaida wao kazi yao wanasaidia naga na kile wako nacho.
Lakini sisi kia tumepewa ni kitu cha dhamana kuliko kile ambacho watu ulimwengu wamepewa. Kwa hivyo ukikosa pesa za kawaida, ukose mali ya dunia hii, wewe si maskini, uko na kitu ambacho ulimwengu haina. Praise the Lord. Maana Petero aliambia mtu huyu, fedha na dhahabu sina, lakini kile niko nacho ndio nitakupatia. Ni nini hiki niko nacho? Ni kile nilipokea Mark 15:16-15 na kuendelea, ya kwamba ishara na maajabu zitaandamana na wale waaminio. Ile nguvu kanisa au mitume walipewa wakati Yesu alikuwa anapaa mbinguni, ndio hiyo Petero aliambia mtu huyu, mimi sina fedha unaotaka, lakini kile niko nacho ndio nitakupatia. Mtu huyu sijui alifikiria nini. Sijua nifikia ni nini ambao Petero anataka kumpatia, ambacho mtu huyo anaomba. Lakini akamwambia, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, inuka na utembee. Ni kusema kanisa imepewa kitu ambao wanasiasa hawana. Kanisa imepewa kitu ambao matajiri hawana. Kanisa imepewa kitu ambao wananchi wa Kenya hawana. Imepewa kanisa peke yake, na ni nguvu za kufanya miujiza. Bwana sifiwe. Na sababu tumesomea chapter 4:12-15. Mtu yule alikuwa pale amepona anatembea akimsifu Mungu. Maadui wa kanisa wakainuka kwa pamoja, wakapata Petero anahubiri injili. Wakamwambia, kwa nini mnahubiri injili? Ni kwa nini mnafanya kazi hii? Watu wamejaa pale umati, wanawaambia Yesu wa hawa ameponya mtu huyu. Tulimjua miaka mingi hata hakuwa anatembea, alikuwa analala hapa kwa sakafu akipewa pesa. Ndio huyu anasifu. Hapo tumesomea verse 15. Wakiona aliyetendewa muujiza hapo pale, hawakuwa na jambo la kusema, wakaondoka wakaenda. Wapendwa, maadui wetu wamekuwa kitushinda, maana kuna kitu atawapuvia. Waganga wanafanya competition na kanisa kwa sababu kuna kitu bado wanahitaji tuwapuvie, na kitu tumenyamaza. Miujiza tulionayo wakati tumefika kulilizwa kwa dunia, ndio waganga na wachawi wanaotudharau na kutunena mabaya waone kile Mungu anaweza fanya. Maadui wa kanisa waliona mtu huyu amepona, amesimama mwenyewe, anamsifu Mungu, wakanyamaza kimya. Leo hii ninawaombea, pokea hiyo neema, endeni mfanye miujiza. Maadui wa kanisa wakose jambo la kusema, wachawi kamilia wakose jambo la kusema, waganga na robi wakose jambo la kusema, maana miujiza na ishara zinatamana na waaminio. Walinyamazishwa wote. Biblia inatuambia wakakosa la kusema baada ya kuona aliyeponywa amesimama pale. Wapenda, niwaambie leo, ulimwengu lazima tuiprovie Yesu huyu tunaoamini. Yes. Tukiendelea kunena na kutumia theology sana, wapendwa, kuna kitu bado ulimwengu itatudharau kwa sababu ya hiyo. Kwa sababu kama ni knowledge ya theology, wako na knowledge ya masomo yao kwa nje. Kama ni kizungu, wako nayo. Kama ni elimu ya mambo ya dunia, wako nayo. So kanisa alihitaji kuwa na elimu sana ya ulimwengu kuliko elimu ya kiroho. Maana elimu ya kiroho ndio hiyo ambayo Petero alisimama nayo, akasema fedha na dhahabu sina, lakini niko na Yesu. Yesu huyo sasa lazima aanze kuonekana kwa maisha yetu. Tumedharauliwa sana kama kanisa. Lazima tuprovie ulimwengu Yesu huyo tunaamini kuna kitu anafanyanga. Na testimony ambayo inatakikana itolewe ni testimony iko na proof. Squeeze ukipost, watu wakipost video ya deliverance kwa ulimwengu, wanacheka, wameizoea. Hello? Asema hii hawa miliki watu wajiangushe. Hivyo ndio wanaongeaga. Lakini kuna muujiza. Rose unaweza fanya area ya kona. Mwenda wazimu moja anajulikana maeneo hayo. Umoe hizo pepo. Na ipostiwe, useme suni fulani ye. Tunamjua kwa miaka 20 alikuwa wazimu, amevaa suti. Anasema haleluya, tufuateni Yesu kwa kanisa yao. Maana ni muujiza uko na proof. Na naomba Bwana atuinulie kiwango. Tuingie viwango vya miujiza na ishara. Bwana Yesu asifiwe. Ukitamka kitu inafanyika. Na Bwana atupeleke hizo viwango. Amen. Usoma Acts chapter 8, utapata wakati kanisa lilipitia persecution kubwa, Filipo aliingia Samaria. Na maandiko yanasema kwamba akahubiri hiyo kijiji ya Samaria na miujiza zikatendeka. Kulikuwa na mtu alikuwa aitwa Simeoni. Alikuwa mganga mashuhuri kwa ile mji.
alikuwa ametesa watu, alikuwa ameshangaza watu na miujiza yake. Na maandiko yanasema kwamba wakati aliona ile miujiza imefanywa na Filipo, akasema mimi nataka huyo Yesu wenu. Ninamtaka. Siku hizi sasa waganga wamejaza vitu zao kwa TV. Kati mtu amekamatwa akona nyuki. Alikuwa ameiba ndugu wenyewe, ametumia nyuki. Zimemjaa. Mpaka watu sasa wameona ni kama kwa waganga ndio wako na jawabu. Na Biblia ilikuwa mela kwa sasa lazima mama atafutwe. Anasema ndili posa ni waseparate gilitwe. Yani shetani anatuonesha nini? Kwa sababu kanisa linaofaa kutembea na miujiza limejisahau. Waganga wamechukua media, sasa ni wao wanaeneza maneno yao. TV zote zimejaa hawa watu. Ni lini tutasikia TV imekuja na ndoa imemulika Pastor Boni? Ya kwamba kuna mtu alikuwa hapo miaka mingi, amesumbuka hapo na shida hii, na sasa ndio huyu amepokea muujiza. Tukuone kwa news, tutasema haleluya. Maana ni muujiza uko na proof. Yes. Na hiyo kiwango tunaenda kufika kwa jina la Yesu. Yes. Simeoni alipoona kile kimefanyika, hata akaokoka. Sasa baba yake naye alikuwa na kania kingine, akasema na hii nikipata nifanyage nipishage. Sitakuwa mzuri. Akaita Petero kando. Ambe mwondoa nyumba. Hii ya kuponya nitoe ngapi? Kwa sababu ameona miracle na macho. Na akaona kabisa hii haiwezi kupingwa. Akaambia na Petero, potelea mbali na pesa yako. Karama ya Mungu hainunuliwi na fedha. Praise the name of Jesus. So wapendwa, Mungu atunie kiwango kama alivyoinua Filipo. Tuangalie nyingine, Acts of Apostles, the same Acts of Apostles 4. Tuangalie 23. 4:23, yes. And the Bible says, on their release, Peter and John went back to their own people and reported all that the chief priests and the elders had said to them. Yes. When they heard this, they raised their voices together in prayer to God. Sovereign Lord, they said, you made the heavens and the earth and the seas and everything in them. You spoke by the Holy Spirit through the mouth of your servant, our father David. Yes. Why do the nation rage and the people plot in vain? The kings of the earth rise up and the rulers band together against the Lord and against his anointed one. Indeed, Herod and Pontius Pilate met together with the Gentiles and the people of Israel in this city to conspire against the holy servant Jesus, whom you anointed. They did what your power and will had decided beforehand should happen. Now, Lord, consider their threats and enable your servants to speak your word with great boldness. Stretch out your hand to heal and perform signs and wonders through the name of your holy servant Jesus. And they prayed, the place where they were meeting was shaken. And they were all filled with the Holy Spirit and spoke the word of God boldly. Amen. Fika hapo. Praise the Lord. Tumesoma hiyo yote niliposoweza kuunderstand. Wapendo hawa waliinukiwa sana kwa sababu ile injili walihubiri. Wengine wakaanza kuwekwa gerezani, wengine wakaanza kuchapwa mpaka kichapo. So wapendo hawa wakajua sisi hatutapigana vita vya mwili na damu. Hatutatafuta wakili wa kututetea. Biblia imesema walikusanyika mahali pamoja, wakaomba, wakakotu verse ambaye Daudi alimention in the book of Psalms, na wakaitaja na wakaomba na scripture. Biblia imetuambia hapo part 1 walipokuwa akiomba mali walikuwa pakatikiswa, wakajazwa na Holy Spirit. Wapendwa, nguvu zetu za kufanya miujiza zinakuaga na Holy Spirit. Katika kusanyiko la wateule, hapo ndipo tunakuwa kuchajiwa. Sasa hivyo tuko chache leo ndio tunachajiwa. Walikuja kwa pamoja. Kanisa, vita zetu tunazishindaga kwa kukuja kwa pamoja. Tunapokea nguvu kwa kukuja kwa pamoja. Tunaipatiwa na nguvu za Bwana kwa kukuja kwa pamoja. Na maandiko yanasema kwamba atimali walikuwa wakapakatikiswa. Ni kusema in gathering of all saints of Christ, panafaa kuwa na manifestation ya nguvu za Mungu. Kusanyiko la wateule likikosa power of God, hiyo sio kusanyiko la Mungu. Maana kusanyiko la Mungu lazima kuwe na sign ya kwamba Yesu alikuwa hapo kama chairman wenu.
na kukua kwa kama chairman wenyu ni presence ya Bwana kuwa pamoja nanyi. Wakati vita zilichacha, Wayahudi wanawapiga wapendwa hawa na kuwainukia, walikuja kwa pamoja and they prayed. Na waomba, wakaomba ombi verse 30, atunyoshe mkono wako ukaponya na kufanya miujiza. Hawakuomba maadui wakufe. Are we together? Yes. Hello church. Hello. Waliambia Mungu tupatie muujiza. Kile ambacho kinanyamazishaka maadui ni kutumika na miujiza na ishara. Adui yako kama anafanya magic na wewe kuja na miracle unamnyamazishaga. Maana waliambia Bwana wametuinukia na Daudi alisema hii jambo. Kwa hivyo sisi watumishi wako, nyosha mkono wako utupe miujiza na ishara kwa mikono ya Kristo Yesu. Na maandiko yanasema walipomaliza hiyo ombi wakajazwa na Roho Mtakatifu mara ya pili. Wapendwa, there is something that we need to prove that Jesus is the Lord. Na atapruviwa kwa ishara na maajabu. Hawakuomba kitu kingine. Mimi ningeomba leo kanisa, tuombeni hiyo neema tupewe ya miujiza na ishara. Amen. Bwana Yesu asifiwe. The same book 4 verse 33 to 34. Tamalizia na hapo. Act 4 33 to 34. As the Bible says, yes. With great power the apostles continued to testify to the resurrection of the Lord Jesus. And God's grace was so powerfully at work in them all, that they were no needy persons among them. For from time to time, those who owned land or houses sold them, brought the money from the sales, and put it at the apostles' feet, and it was distributed to anyone who had need. Amen. To Psalm 33 inasema, and to great power the apostles gave witness to the resurrection of the Lord Jesus, and great grace was upon them all. Kwa unapo nafanya miujiza huko nje, kuna neema inaachiliagwa juu ya kila moja anayefanya kazi ya Bwana. Ninawaombea leo upewe neema ya kufanya mambo makubwa. Amen. Are we together? Yes. Maana anasema, and the great power the apostles gave the witness to the resurrection. So could testify about resurrection walipewa power. And the grace of God was upon them all. Ili kusema, a believer akikosa power, it's very dangerous. Kwa sababu yule tunaopigana na yeye ako na nguvu zake. Kwa lazima tutembee na nguvu za Mungu. Na nguvu za Mungu zinapatikana kwa Mungu. Na Mungu huyo ako ndani yetu wapendwa. Yes. Hatuendi kumtafuta mahali. Ako ndani yako na ako ndani yangu. Na maandiko yanasema kwamba nayo neema kubwa ya Bwana ikawa juu yao wote. Hiyo neema ikawa juu yetu pia sisi leo. Praise the name of Jesus. Unapoenda mahali usijiona wewe, ona neema. Have you together? Mungu nenda mahali watu wanakujua na Mungu anataka kujitukuza na wewe. Usiangalie vile watu wanakujua wewe. Ona vile Mungu wako anaweza fanya pale kwa sababu kuna neema uko nayo na haina wengine. Bwana asifiwe sana. Siku moja nikaenda mkutano. Ilikuwa ni siku ya kukisha mwaka, nikaenda kutembelea ndugu mmoja kwao nyumbani. Alikuwa amenialika tukaenda na yeye na tukarukisha mwaka huko. So hiyo tarehe moja wakawa na gathering. So akaniambia huko kwao kuna kuwa na mambo mengi mbaya, niende tu niwaombe huko. Nikamwambia anua anointing oil, nitaanointi huko nikiwaombea. So hako amefanya introduction. So niko tu pale, hata watu wengi wamejaa, familia hawanijui, hata wengine hawakunisalimia. Sababu hawanijui kwa tu hapo. Wakati ilifika wakati wakaambiwa kuna mchungaji amekuja na anataka aongee. Nikasimama nikaongea 20 minutes. Alafu nikaomba. Mungu akafanya miujiza kwa ile familia. Wapendwa, nilikuwa na salamiono wa mama wazee wakiwa wameinama wakijitaka mbogokomi wa ngai. Nilijua mbogokomi wa ngai kumbe ni mtumishi wa Bwana, sikuwa najua ninasema nini. Mbogokomi wa ngai tu ndi mwae ni kongesho kikamba yote ya ndani. Mimi nilikuwa nafanya kitu hiyo maana sishikanishi pia. Lakini Bwana akafanya miujiza pale. Watu walipanga laini wakanisalamia pale nikiwaombea na wakafurahia. Mpaka leo wanatumanaga nirudi huko. Maana kuna kitu Mungu alifanya. Wapendwa, kutoka leo natangaza. Yes. Mungu aonekane kwa maisha yenu. Ukienda mahali popote miujiza iandamane pamoja nanyi. Ukienda mahali watu wamerogwa muondoe uovu huo. Ukienda mahali watu wamelaaniwa muondolee hizo laana.
matatizo, na wewe na nyumbani uondolewe watu wenye matatizo. Amen. A believer, kuna kanjia apitali, hata anakuwa na turogi. Kuna mwimbaji mmoja aliimba akasema kwao, alipigiagwa na mama yake. Akaambia tafadhali unajua njia fulani ukikuja nyumbani. Mama alimwambia anakuja, akamwambia usipitie katika barabara fulani. Akamuuliza ni kwa nini hiyo barabara kuna watu wanapigana na makofi na uwaoni. Hiyo njia mpaka watu wameacha kupitaga. Unapigwa makofi papa, ukiangalia hauoni. Na njia yenyewe imetengenezwa kwa ni ya serikali. Watu wanazunguka wanapita mbali kwa sababu njia hiyo haipitiki. Akaambia alipoambiwa na mama yake akamwambia mama usijali nitakuja. Lakini kijana wangu tafadhali usipitie hiyo njia. Akamwambia mama usijali nitakuja. Huyo ndugu anasema ajenda kafunga siku tatu. Akaenajaziwa na Holy Spirit. Kwanza siku ya tatu alikuwa fungue alipita hapo akiwa fasting. Akaambia Bwana kutoka leo hii barabara nimekuja na mamlaka, nimekuja kuiondoa kisirani. Bwana asifiwe sana. Amen. Oh hallelujah. Sasa baadhi sahihi mchanda nyumbani wengine wanaanza kutemsha kidogo. Na mimi niko hapa nataka kuimpawa kitu ndani yako. Mwingine anaweza nizima gasa asubuhi, sasa ni asubuhi niacha sasa gasi. Susikie yeye kusaidia kwa kuondoa kisirani huko. Bwana asifiwe sana. Amen. Sasa hiyo siku ya tatu akafika hapo akamwambia Bwana hii barabara. Wale wanapiganaga makofi na wapigwe leo. Oh hello. Hello. Ambaye jirani wale wanapiganaga na wewe. Wale wanapiganaga. Leo na wapigwe wao. Wakamate wao. Washuhudie na kwamba Mungu wako anaweza. Amen. Akapita pale. Alipofika katikati alisikia mduu. Kuna mama kumbe hapo hapo anaonekana. Alipiwa makofi mama mzee. Wanapigana watu makofi hapo. Wajaribu papa wanakijiji wakatokezea. Wakapata mama hapo anapiga nduru akitoroka ni mimi. Hey, huyu amekuja na majini kubwa. Akaanza kwani kumeaje? Mimi nitapigana watu hapa makofi. Bila amefika hapa nimeona mtu ameshuka mkubwa alipiga makofi. Huyo mama akakonfess na akapelekwa kwa chief na kutoka siku hiyo barabara ikapitika. Ambaye jirani wewe ndio uko na solution. Enda uondolee watu matatizo. Enda uponye watu. Haleluya. Uliza jirani kuna mtu yuko na shida kulinyi kwa boma. Yes. Ehe, kwa protein kuna mtu anaye kazi ati tupo inafurafura tu inapulizagwa. Yes. Enda uondoe huyo mtu jirani ya tupo. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Hatujaitwa kuhurumia watu, tumeitwa kuwasaidia. Amen. Na kuondolea matatizo. Yes. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Imefika sasa church mahali imefika kwa sababu imelack power. Sema power. Power. Kanisa Kenya, si sote, si tuko na power. Hallelujah. Lakini majority ya Christian wamelack power. That unapata church hizi imejaa machama. Are you together? Yes. Kuna chama ya dhao. Ndio tupata shida, tunakununulia kitu ya 1200. Ukiwa mgonjwa, tuko na pesa ya kukupeleka hospitali na kulipia bili. Yaani sisi kanisa limekuwa desperate, limekaa kama ulimwengu. Siseme ni vibaya kusaidiana, lakini mentality kubwa ya kutoa pesa, mimi kama chama nyingi watu wanakuwa nazo, ni kwamba wakipatikana shida fulani iwasaidie. Sasa sisi tumeitwa tuondolee ulimwengu matatizo, sasa tumekubaliana ulimwengu vile wanafanyaga tunafanya kwa sisi. Hallelujah. Amen. Niko hapa kuambia kutoka leo endo waondolee watu hizo bishirani. Amen. Kwa hiyo mtakufa mkiwa wadogo. Amen. Hii chacha tukufi tukiwa wadogo. Yes. Tutaishi miaka mingi. Yes. Tutahubiri injili. Yes. Tutafufua wafu. Yes. Tutakemea mapepo. Yes. Tutainua kiwango Nairobi. Yes. Mpaka watu wakuja kutuliza Mungu unakuwa na siri gani kwa sababu ile mdogo kwetu atakuwa 70. Amen. Kwa unaonaje? Ile jana kwa miaka ngapi? Je, mwezi mkasema? Lakini mwambie ule mdogo atakuwa na 70. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutaishi mpaka tichoke. Kwa sababu ile roho tuliye na yeye si wa mauti, ni wa kuishi. Kutangaza wema wa Bwana. Wapendwa, tukubali signs and wonders kwanza kuzifanyisha kazi. Kwa sababu tuko nazo, nataka tuanze kuzifanyisha kazi. Amen. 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 Haya, nikuulize swali. Yes. Leo hivi kutoka hapa uingie basi hapa. Hivyo tu nimekuhubiria. Ambaye upate mtu ameanguka hapo anatoa pofu pepo ikiongea, utafanyaje? Utasema tubebe tupeleke Kenyatta? Si unafaa umoe. Yes. Sasa anzia mahali, ambaye jani anzia mahali. Yes. Amen. Yes. Anzia mahali. Na pia nisikia pasa moja akisema wakati gift iko kidogo
ipractice wakati uko mchanga wa kiroho. Ndianze kugrow. Gift ikikaji miaka fulani inaanza kufanya kazi, inataka kuanzia hapa. Fanya utoto. Ambe jani fanya utoto. Fanya utoto. Jaribu kufufua, tu hata kama atafufuka jaribu. Ame tukaini kando huyo anaamuka, huyo ndio mara mbili tatu ukisikia muki sema rara kwa amani tukutane mbinguni. Fanya kitu. Ah, haikata. Endelea my brother. Kuna siku atakufuka mwingine. Tupigeni watu makofi kwa kujaribu. Heri wanaojaribu kuliko wewe mungwana. Unasema hey, jaribu. Umeipo katoto nikagonjwa, umeipo peleke hospitali wewe uko na gari. Before kae kwa gari ukakimbize the connectamaris, before ukakimbiza kakana katoto ka utafuta kajirani, kwanza pambana na hiyo roho. Yes. Kabla ukibiza kwa daktari. Praise the Lord. Jaribu. Kikuta samaka kianya wanahani. Hello. Kianya. Kwa sababu hiyo gift Mungu anaangalia anaona haya. Huyu ameanza kufanya vile ambavyo aliambiwa. Hata kama haelewi anakujaga unakuwa empowered. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Next time ukijaribu tena inafanya. Simo tu roho anakuaga. Hallelujah. Na uelewe kata kuponya na kufufua ni ya Mungu si yako. Ikikataa usifikie usisikie kimidete. Wewe sema Bwana itaka lale. Yes. Labda amekaa duniani angetusumbua wacha lale. Labda anakata. Mhubiri moja rafiki yangu anahubiri Kirinyaga. Sasa huduma ikawa nzito, nataka kumalizia leo hadithi yake. Ikawa nzito sana kwake. Na alikuwa nabii, Mungu amempatia kipawa cha nabii. Huyo mtu akaenda kumwambia vile Mungu anasema, anakuwa accurate. Lakini huduma imekataa. Unabii ufanye kazi akona hasira na Mungu. Sasa akakaa chini akajita kamkutano, akamwambia Bwana, "Bii nimeona sitahubiri tena. Nitaenda nitafute pesa, nianzishe biashara, niachane na kanisa." Na akafunga kanisa wapendwa. Na vyombo akafungia. Na akasema akapigia brada yake simu akamwambia nakuja nikopeshe pesa fulani nataka kuanzisha kazi ya mbao Kirinyaga. So akaenda akakopa 500 ndio ingie gari za Kirinyaga kuja Nairobi, maana ndugu yake alikuwa hapa Nairobi akuje ampatie pesa. So akakuja. Wakati akiwa kwa matatu akasikia amekazwa na haja ndogo sana, kitu ambaye yeye mkaza tena aka request, yaani Mungu anataka kuwinda uwezo ukamletea pesa. Mungu Daudi anasema hata nikienda kwa shimo ndani macho yako yananiona. Uzi katokea Mungu. Akaambia driver tafadhali ukipita hapa aki ndanifanyia hivi. Tafadhali wacha tu nitoke nikajisaidie. So driver akasimamisha gari akatoka. So kulikuwa mali plate kulikuwa na mama kwa gari. So akasema aende mbali afuke aende mahali kuna kakichaka. So akitembea abiria kwa gari wakaanza kwa mbele sema okay mnepangana huyu aleta wakora eh wakuje wapibie wewe mbele wakaanza kumchapa. Dereva akakisha gari akaacha mtu wa Mungu na 500 amenipa kitu. Akaambia Mungu simama, Mungu wewe umenidhulumu, sasa hii 500 ilikuwa nayo imeenda, sasa hivi nafanya nini? Sasa akamaliza akakaa hapo ajue afanye nini. Akaambia Mungu zulichukue basi, sasa mimi nitafanya nini kwa huku kwa kichaka gari zinapita nidhika roba. Anasema kuna gari ilikuja ndogo. Ikapaka gari hapo chini, msichana alikuwa pale akamuona. Akamuongelesha. Akamwambia habari yako mzuri, nisaidie hapa. Kuna mama atakusaidia, tumpeleke pale nisaidie. Eh, naweza kusaidia. Akaenda kwa gari akamchukua. Wakampeleka akajisaidia. Wakaenda wakija kumleta kwa gari, kipawa cha unabii kikafufuka. Yes. Akamwambia mama sikujui. Lakini roho ameniambia uko na kansa ya magoti. Na kwa sababu umekutana mtumishi wake, umepona kwa jina la Yesu. Mama akashtuka, akamwambia wewe ni nani? Kwa nini unanijua? Kambe sei kuona. Na nafanya nini hapa mtumishi kwa msitu? Yaani leo kuna watu wengine. Elea Mungu amekufunulia, lakini unafanya nini hapa? Hii jangwa. So akamuelezea kahadithi, mama akaguzwa. Kambe ni sawa, akaingia kwa mfuko akampatia 1000. Ambia mtumishi kumia fair na ubariki unakuwa wapi? Akamuelezea mara na kuaga na wakawachana. Mtumishi akarudi nyumbani hata kwenda Nairobi, akalala, kesho yake akuja Nairobi, akapewa pesa na ndugu yake, akaenda kufungua kazi ya mbao. Na akaendelea na kazi. Baada ya miezi kama 7, mama alikuja kumtafuta kwa sababu akatokuwa kulikuwa changamoto ya simu, akaja kumtafuta. Akimuulizia. So ndugu amekaa hapo amechapa.
Ambeti nani siondokee kwa ulimi yako utachapa sana. Ukiondokea utakuwa na shetani huko korotoo. Tabu guri ya ajima. Ameparana pale mbawa ziendi huduma aliyochana nayo. Akiwa pale ndio yule mama moja kaja akamwambia chukua na unatafutwa. Akamwambia na nani? Kuna mama anakutafuta hapa. Anamwambia wewe nilikwambia mambo ya huduma niliacha. Mwambie mimi si pasta. Atafute mhubiri mwingine amsaidie. Akasema hapana ni wewe anataka. Jogo nakaenda tu vizuri wakakutana hiyo mama. Hata amkumbuki. Mama anatembea vizuri. Akamwambia mchungaji unanikumbuka? Akamwambia mimi nasikujui je iko na mahali. Unakumbuka siku moja nilikuwa dikaroli mahali fulani na ni wewe? Akamwambia nimekukumbuka. What happened? Unatembea? Akamwambia nyamaza nikupatie maneno sasa. Hallelujah. Ni mimi nimekuja na ripoti. Kamea basi niambie. Ile siku uliniombea sababu nilikuwa nimejipaka uchafu siku nilisikwa na hospitali, nilirudi nyumbani ndio nipange hii siku nyingine niende hospitali. Wakati nililala, asubuhi kitu kaniambia niamuke sababu nilikuwa nimesikia msichana wangu ameacha maji kwa sink, nikazime maji. Sikumbuki sitembei. Kwa sababu hiyo kansa alikuwa anafanya nini therapy ya magoti. So alikuwa lazima asaidiwe na kitu kutembea hapo anaweza. Imagine aliamuka akatembea akaenda kafunga maji akakumbuka atembea hii baada ya kutembea. Akajibu na kwani nimekutaje hapa? Bwana Yesu asifiwe sana. Akaita msichana wake akamwambia mbona unatembea? Nimejipata tu nyinyi nikitembea. Wakatoka nje wakatembea tembea. Akaona akitembea. Kambia haya basi twende kwa daktari atuambie mashauri yake. Na alikuwa hiyo siku akienda clinic alikuwa na prepare ndio afanyie operation. So akaingia kwa gari, wakakuja hapa akakana. Daktari kupiga picha. Alimwambia si kwamba ati umepona. Haujawahi kuwa na kitu kama hiyo. Na huyo daktari alikupima, tunamjua huyu mtu si aezi bahatisha. Wakasema ai lakini hatuoni kama maybe mashini yetu kuna watu wa kawaida hawaelewi vile kunaendanga. Maybe mashini yetu kuna shida. Akatumwa ya Kenyatta, akaambia Kenyatta ipe ringi. Akaenda Kenyatta, akapimwa na daktari mkubwa, akaambiwa hujawahi kuwa hata mzungua hospitali wewe. Enda nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Akasema Mungu hauna pasa wa usiku. Ndio nienda kutafuta Kerenyaga. Maana Mungu huyo ndio aliyemchiza maisha. Mtu wa Mungu kapatikana hapo kashangaa. Kabea nyamaza ni kupache kiri kimenileta. Nilikuwa naenda clinic nalipa 70,000. For the last 9 months, akamwesabia 70. Akampatia. Na akamwambia sio hivyo tu. Hiyo operation ilikuwa ifanyike ya milioni 2. Chukua mtu wa Mungu, rudisha kanisa. Mtu wa Mungu alisikia ni kama amefufuka. Akaenda kanunua vyombo. Akarudisha kanisa. Leo anahubiri Yesu wapendwa. We are people of miracles, signs and wonders. God do miracles and God will be with you. Tuacheni kuogopa mapepo. Tuko na uwezo ndani yetu. Amen. Sema niko na uwezo ndani yangu. Kumbe niko na kitu ndani. Kumbe ninaweza fanya hii mambo. Hallelujah. Inawezekana. Wewe chukua tu imani, anzia mahali. Na ukiweza anzia na wewe mwenyewe. Kama kuna mahali unaumwa, uchungu wa kichwa haya toka. Na kwa sababu ya moja, mbili, tatu. Hama, na kusikia. Ndio hiyo, ndio hiyo. Haya toka. Toka! Unajaribu hii mambo. So kwa ina hachio. Bishop. No, ayo kitu. Amen. Katoto kana homa. No, ayo kitu. Unasikia nduru wazee na wanaume wanapigana kwa plot. Oh, ngole hiyo kisirani. Hiyo tu mkono. Sema hiyo order. Napeana order. Hiyo ndoa ipone. Hiyo roho ya kuwapiganisha ni watoto wasumbuke nimeng'oa hiyo roho. Unaamka saa 9 unaondoa hizo visirani. Kwa sababu kuna kitu ndani yako. Mimi siku moja nilipata wazee wawili wakipigana walikuwa walevi. Wakapigana wakipigana wametoa na damu. Wanaseparatiwa na watu bado wanapigana. Hivyo. Sasa nilipokaribia nikaona hii pepo. Hii damu wanamwaga ni kama pepo zinafurahia wakiendelea kumwagana. Nikasimama hivi nikasema moja kutoka Karisi na mwingine ajue kwa hicho nani sikumkuti na yake. Nikasema Karisi na fulani. Hiyo roho inawapiganisha nimeng'oa. Hello, hamutamwagana damu tena. Hiyo damu yenu inafaisaidia mili yenu. Na kemea hiyo pepo iondoke kwa jina la Yesu. Baada ya muda hiyo nikasema kwa sababu huyu jamaa kwanza Karisa wakamuita na kikundi. Nikatoa nani yale ile mbodo wako wakaadiana. Ni pepo. Enda uondolewa tu bisira huko. Tunafaa
kutembea na miracle signs wonders. Ukiona barabara ina maajali mengi kila wakati ni nduru nduru nduru, enda hapo tu vizuri. Kanya hapo kama mtu ambaye anataka kutembea kama anangoja gari, sema natangaza hii barabara ya Gombe. Kama mumetumwa mapepo mumunyage damu hapa kuanzia leo, muhame. Yes. Na hesabu mbili mpaka tatu, muhame. Moja, mbili, tatu, kuzimu. Nione tena, nitarudi hapa nitawaua wote. Nione tena. Na unaenda, wapenda hiyo barabara umeiponya. Amen. Lakini siku hizi tumekuwa ni kama watu wa media na sisi. Hey, mambo rudiwa naye. Hey, uliona fulani. Hey. Tumekuwa kama watu wa media wa ulimwengu wa kawaida. Tumekata. Sema nimekataa. Yeah. Sita celebrate shetani akifanya kazi. Amen. Amen. Ina mkono sema niko na nguvu. Matatizo yote nitaiondoa. Shida zote nitaondolea watu. Umasikini nitaondolea watu. Amen. Wewe mpisi mmoja, mkitaka kuondolea watu maskini. Kuna watu wanakuwa maskini generation. Ni kizazi. Huyo mtu ana duwaki lakini bado ana struggle kima na umaskini. Chukua pesa yako kama 100 ama 200. Sema Bwana, ninaombea fulani. Na kabisa nimekuwa nikiona wana struggle hata kukula. Hii pesa nikimpatia, maroho zote za umasikini za ukosefu wa pesa zimwachilia kutoka siku ya leo. Wewe utampatia tu kama kumsaidia, but unampatia prophetically. Hello. Yes. Are you hearing me? Yes. Do it prophetically. Yes. Na ukimpatia kutoka hapo, maroho za generational zinafika mwisho hapo. Yes. Na maisha yake inabadilika. Yes. Unasikia nakwambia tangu nipe ile 200 ilinifungulia milango. Amen. Na ukifanya hivyo utaondoa watu wengi matatizo wapendo. Amujui kile mko nacho. Kutoelewa it's very dangerous. Bwana asifiwe. Na ningetaka tuanze na sisi wenyewe before tuende kwa wengine. Sawa sawa. I want us to do this. Kama umekaa mahali plot miaka 10. Hello? Hello. Mwangapi amekaa nyumba moja miaka 10? Tutafanya vitu prophetic, usiogope. Hauna makosa yote, ina tu mkono 10 years and above. Okay. 5 years. Kama kama mmoja 5 years. Okay. 3 years. Okay. 1 year. 6 months. Ni mmoja. Hao wengine mnakaa miaka ngapi? 20. Ama dhati, nikosa kuna mali mmeingia. Umekaa miaka ngapi? Sasa kama unahisi kwamba neema ya mahali pale imefika mwisho. Wewe kama uko sawa mahali uko, well and good. Maybe Mungu alikupromote juzi. Kaka kwa hiyo neema. Lakini wewe unasikia kuchoka. Nataka sasa ujue uko na uwezo kwa kinywa chako. Enda kwa hiyo nyumba leo. Amen. Na uiongeleshe. Nyumba habari yako mzuri. Ninaona tukidivorce. Then niona hata uwezi ingia kitu kingine. Mnaongea tu nayo. Na wakisho meka radio juu, jirani ya sione kama umeruko na akini. Nimeona tumekaa kwa nyumba sana. Baidewa sawe kiti. Mpaka naona panya zinaingia huko na kataria. Wee kiti, muda wako kukaa kwa nyumba. Umeisha. Na sasa nakupatia wiki mbili ama 1 month. Kwa jina la Yesu, ondoka kwangu. Yes. Na leo na kesho ni kama naukaria ya mwisho na uikarie. Wapendo, hakuna kitu akinaga masikio ya rohoni kinasikiaga. Na baada ya muda utaona vile Mungu atafanya. Wapendo, hakuna kitu ndani yenu. Kama waganga wanatisha watu huko, how about you? Yes. Ni vile hamu practice kile kiko ndani yenu. Mnangojaga kitu from where kifanyike. Hakitakuja fanyika, ni wewe utafanya. Amen. Hallelujah. Yes. Bwana asifiwe. Amen. Umekaa na kati hivi unakapigana ngumi. Mbubi mpando kanehe. Habari ya saa 7 na Royce Mundoe zina. Kaambie kusubua hii kwa guarani. Lazima kuingia TV ya ki sasa. Na utoke uende karipo wanza kuziangalele zinatoka. Na sayo kwa na mkobole umekuna mahindi hapo. Enda uyangalia na uyambie. Ukiangalia unambie wewe ndo unafaa kuwa kwangu. Prophetically. Hii mwezi haishi. Unaenda kwangu. Fanyeni hizo mambo wapendwa. Hii ujinga ya wanadamu ndio hekima ya kiroho. Maana maandiko the gospel of the kingdom ni upumbavu kwa watu ulimwengu. Lakini kwetu sisi is the power of God. Amen. Practice the power. Yes. And you see results. Amen. Praise the name of Jesus. Amen. Are you ready to practice? Yes. Umesema sana kama utaanza kuongea. Yes.
Wale niwaambia wapendwa, ukitaka kufanya muujiza lazima wazimu kiasi. Are you getting me? Ambe jirani uwe wazimu kiasi. Yes. Ukiwa normal sana, aha, wachana miracle. 100% normal. Wewe unataka mambo yote iwe hii. Wewe kaa hapa usikie muujiza unapiga makofi. Lakini kwako muujiza utakuja pata. Kwa sababu kuna wakati nafikaga unachoshwa na hali. Lazima wazimu spiritually ukiaddress issue. Hallelujah. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Authority na ingie kwa vinywa vyenu. Amen. Yesu alikuwa anasimama ukisoma hii kitabu hii basi kwa hapa 4:18. Wakati Yesu alikuwa anaongea hii sermon. Ukisoma vizuri maandiko yanasema ati hakuongea kama vile mafarisayo wanaongeaga, aliongea kama mtu aliye na mamlaka. So na wewe pia ongea na mamlaka. Amen. Usikubali kuitimilitiwa na kila mtu, ongea na mamlaka. Yes. Nyamazisha sauti zote zinazoinuka kinyume na elimu ya Mungu kwa maisha yako. Amen. Amen. Tusimame juu tukumie mamlaka leo. Nataka tu practice authority. Wale mlikuwa mkisumbuliwa na hali moja na imekataa kutoka, leo nataka uaddress na authority. Ukifika mwezi fulani pesa ujue bro zinaendaga zinapoteaga tu, na ujizi imefanyika nini ama ugonjwa inakuja. Pesa unakelea mahali unasikia zilipotea na ujizi zilienda wapi. Kama jamaa mmoja aliniambia nimuombe maana jini kinaendelea kwa maisha yake, atalikuwa ameweka 500 kwa draw. Akapata panya imekula moyo peke yake. Yaani panya kwake itaki kuona picha ya rais. Inakula. Sone ni kisirani. Kasikia mbili moja akisema juzi ati kuna watu mapepo yanakuwa yamewekea limitation wasifuke mahali. Akalichukua mchungaji mmoja, ni mchungaji wake. Wanaenda ngambo na yeye. Walienda Tel Aviv, Israel. Atikufika tu Israel watu wote wanafitishwa, yeye mwenyewe tunaambiwa anasimama hapo na anapelekwa ndani. Na hakuna makosa amefanya. Akapigia, akaniambia akapigia basi, akasema akapigia basada wa Israel wa Ghana huko, wakapanga akaachiliwa. Alipanda kwa ile mawe inaombangwa. Sasa yeye unajua anaomba akiwa amesimama. Kwa hiyo mawe wanaomba akiwa amesimama. Yeye kwa sababu anataka kunyenyekea akapiga magoti. Polisi walikuja na bunduki. Kwa sababu kupiga magoti wanadhani anataka kulipua. Sehemu ya maombi. Akashikwa tena. So kuna watu wapendwa wanatakikana wafike maeneo fulani. Ukiingia tu ndege umeprovoke hizo mapepo. So any limitation inakuzuiaga katika viwango vya juu. You have power. Neno pori. Ni wapi je umezuia kufika? Leo tumia mamlaka uliyopewa. Amen. Hallelujah. Akile siku mzee amekuja na kuku ndio mnaomba na tumbo nyinyi wote. Hiyo ni pepo. Yes. Yaani nitaki mkule kitu kizuri. Ile siku unapanga unaenda out na mume wako anasema leo loss na kupeleka Naivasha. Ndio siku mizu yote ya gari inalala chini na hakuna spare. Na kenta hiyo ana pesa kununua miguu mingine. Yaani kuna maroho pendwa hayatakani tuende kiwango fulani. Leo tumepewa mamlaka na nguvu na uwezo na ishara na maajabu zikaandamana na wale waaminio. Na iwe hivyo kwako kwa jina la Yesu. Inua mikono yako mbele za Bwana. Enda mbele za Bwana, kaambia Bwana, hii mamlaka uliyonipea nitaitumia. Nitaitumia kwa maombi, nitaitumia kwa maisha yangu, nitaitumia kwa familia, nitaitumia, nitaitumia. Bwana, tumekataa kukaa watu wa kawaida. Tumekataa kuwa watu wa kawaida. Tumekataa kuwa believers wa kawaida. Tumekataa kuongea mambo ya kawaida. Tumekataa kufikiria kama watu wa kawaida. Tumekataa kuwa na mambo kama Wakenya wa kawaida. Tunaomba Bwana mamlaka na nguvu uliyotupea zianze kufanya kazi ndani yetu katika jina la Yesu. Yesu kasema ishara na maajabu zitaanza ishara itendeke, wacha mambo makubwa itendeke, wacha tuponye magonjwa.
yako, tutakemea mapepo, tutakunywa vitu vilivyo na sumu, hakika kudhuru, hatutaogopa chochote, maana roho aliye ndani yetu ana uwezo na nguvu, roho aliye ndani yetu ako na mamlaka. Tunakataa kulimitiwa, tunakataa kuzuiliwa, mamlaka tuliyopewa Bwana tunaitumia katika jina la Yesu. Rakatarabasana prepre shia la maduka. Thank you.
hapo unasema man of God. I want to walk with miracles, signs and wonders. Sitaki kupita hii generation yangu kama Mungu atanitumia kupita my generation. I need grace to do miracles, signs and wonders. Kama vile maandiko nasema, Bwana anataka unitumie sisi. Kama vile nimesikia hii neno, I want you Lord to use me as a vessel. My generation must hear God. Unasikia kuna msukumo ndani yako ya kujenga mwanadamu. Unasikia kuna msukumo ya cast out devils. Unasikia kuna msukumo ya kufanya mambo ya kujenga. Yesu anasema ombeni na mtapewa. Najua saa yote. Unaje? Kama hicho ndani yako just come. Utaenda kukonfania. In the name of Jesus. Unakuja hadi mtamba. Maseka barabara. Leteni huyo hapa mbele, huyo akapo nyuma kwa saboni, mleteni hapa mbele. Unasikia ungetaka Bwana akutumie kwa miujiza. Just come, just come, just come. Yeah.